Bibi yangu, ndugu yake alipoteza brother yake siku ya Valentine. Na brother yake ndio akukuwa amevaa safety belt hiyo wakati. Yes. So wakati walipata ajali, ndugu yake ndio alikufa kwa hiyo gari peke yake. Na pande yangu sasa, my bigger bro was knocked by a speeding PSV. Na tulinyimwa justice. Although akukufa lakini alivunjika mkono. Okay. Na wakati wa hearing kwa pale kwenye koti. Pale kwenye booking, pale kwenye OB, kwa police station, hiyo page ilikuwa imeraruliwa. Hivyo tulinyimwa haki tukiona. Na nikakaa chini nikajiuliza, kama si tumenyimwa haki, ni watu wangapi ama ni Wakenya wangapi maybe wana go the same thing na wana platform ya kuongea mambo kama hii. Tumefanya videos mingi sana za magari zinapitia wrong side of the road. Zikiteremka. Na sheria number one, wakati unaona bridge, rule number one, don't even think of overtaking. Because already kwa danger zone. Tuko pamoja. But what are we seeing? Drivers on overtake bila kujali. Gari iko na original spare part. Ida rudi jikoni, yeko matai, pigwa wings, pigwa rangi, ikuwe saa. What about your human body parts? Aina brother. Ukikatika hapa ni chume itakuja ishikanisha hiyo mbao. Yes, hakuna original spare part. To some extent, kama the damage is severe, mkono inakatwa. Mi bro kuna tembaka, hata mbaka nimekuwa doo kwa meza. Na kwa done, please, usianike hii. Pesa yako ndiyo hii. Please don't, but let me tell you something. Kuna vitu pesa yuzi nunua, brother. Awezi ni kudunikele pesa hapa, na nafuatilia justice ya mtu wa menimua justice kweli. Tubiwe, hata mbele ya Mwenyezi Mungu, hiyo ni makosa. Mimi nimekataa offers nikitetea watu. Because I want people to, you know, get justice. I want people to get what belongs to them. Wewe unafikiri hii nchi corruption inaweza isha kwa barabara? Do you think kuna siku tutaamka tupate hakuna corruption? Farodhi TV, wega umaga na moshie. Wakahida karaya matukoine madhiagu, adomagi ya kire nyoba, matia koroga kama metika gere teri theino wa flow. Magiuka masheje teori ya miaka ya adhiaga, oginya makia jiago koroga flow. Uduyo doikalile muono, matata uke iruwa nejire geago tumafloa nyorokio, ne hakuole dogside na makio na tayadha kara. No maika ikara, mageshiri ya gatiles, nishigia tumire floa yewe geme o na makelia. No marora floa yo, matia iganilide, nekuona hari udha kawagi itawa mahuwa, na kidu gite kwenyu kaga, o na kigenyi hiyaeho, ni uduwa ashiana na aduwa kuru. Leu etekia kanorege, hau neho mata ukiruwa niwega wagwe kira terazo, furo ine shiothe, korido ine stairs, flat roof igoro, shioro, riko, bafu naja, na kuge koige. Ole mwema kiona guwadha kara, goro shia weke iganira. Na nekio leu, express terazo center bypass. Iri haha ni wogo kinyende itanyali yaku, hari weke liwa terazo furo ine anyobe oraka, guwadhe furo ine. Mafudi maitu, ni mohegere ili hari weke liwa terazo, na ufashire li munene magitumira materials cia gikiro kia iguru niguo gutigirira wedi wa ngoro yaku na wahinga express terrazzo center bypass tukwendagiria materials na tukagwikira installations tucherere ruiru bypass ya kamakis hali ya karuguru wahetuka RFH hospital kana tuhurire thimu 0798333300 nilitali ya bere Kenya kabuni wedete ya Maryland Realtors Limited ira kuruguriria kumwe gwakuria weriragiria gwaka holiday homes Airbnbs kana mukawa niguo sherage na family yaku hindi ya mabura diani guku kuringithanagio na Zanzibar amu guku mariagwo ugendi wiki ni kundu gutunganaga makiri na makiri ma agendi mena itanya ria guka kuhuruka na nikio Jopa Paradise Diani ari itura ria mwanya riria tukureheire
tura kwederia mugunda wa kuta eka na no dagika igire tukumarami ni ta kilomita mwa kuma beach ini na mugundo within wa second row kuma beach ini project yeno eligainie na Tiwi Rural Training Health Center, Tiwi Police Station na tiharaihu na thukuru wa Kaya Tiwi High School. Kuta eka ni shiringi milioni igire cash na 2.1 million installment weirera deposit ya shiringi ngiri magana meri isho igiurehe kwa ihinda rĩa mĩeri ĩtandatũ. Thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Heka heka tondũ haha no taibu ciarĩa riitho amu nĩ parcels 16 tu. Aria na barũthi kũgerera 0798-008-008 kana CEO Maina kũhetũkĩra 0720-203-721. Maryland, title no nginya. Tafarire no ne ya kwirorerwo ni mundu wothe. So murari wa Farodhi wa Thayo TV, karibu sana hali ya hothe ranyamukira muthenyo wa umuthi na gatho nyingi muno ni gukorwo cagurite gukorwo gitwirorero gituthikiriria. Asante sana we Kenya na jaya bururi kuria diaspora kuria Gulf Middle East Africa na the yothe ono mushia waku ni ndo wa maundu maria tugicira haha na muthenya wa umuthi tu ina maundu maingi muno tuko tugicira haha thino wa Farodhi wa Thayo TV apart from maundu maria tuko tugikana turora ona growth ya bururi na maundu maria marekeka thino wa bururi witu wa Kenya na ndu aria marabatara ona gucokerio gatho tumarehago haha na tukamacokeria gatho na nijui ni ukoretwo kirumirira mitandao na tu ina mwa mundu ukoragwe very influential kuria thino wa mtandao aigeno makoro matiwe sura yake na matia na muona none mwai page yo ni ndo wa wira mwega uri rutaga na ruko guo tukire na umwe wa wale ya magikoreto ma influential miaka mithi yangu mara ruta wira muthaka muno tukaga wira turutaga wa charity we jera tofauti cia kuruta we are thini wa kitego kimwe kia maundu macio ma charity and I'm so happy ni tondu kuona na kenoka wira tondu mundu koragwo busy muno depending na maira maria rutaga ni tondu gukorwo thini wa response team mara fatara gutangikira a Kenya. It is not a joke na kogo ni mundu mwari marafatara kuhibirio na jira nene thirikari bereda atafarire no rugamirirwo ni Express Terrazzo Center aya wira wao munene ni gwikira floor thini wa corridor stairs flat roof varada jayaku na mekagira kuria makanithaini mekawaini mashukuruini petro stationini igadaini apartment ishi muranga cia gukomborithia na miakoyothe iria rako ni gwikagirwo Terrazzo wira wa Express Terrazzo Center ni wikuranire aya ti kwega megaga aya ni moi wira ucio na actually ni makirutite wira muingi ni marekira kuria Rongo University kuria Karati na Hedhukuru marekira wa high school he shukuru wa international marekira ha Garden Estate gatagate cap site nyingi muno na nginya kwa Reverend Maina wa UTC kanitha na site nyingi muno iria mathiete na mbere na gwikira Kenya riu we no ukorwo uri umwe waria uguka nigetha ona makirutire wira ucio au to kwendia material nimekaga installation na installation ya udoge metigithia nigwe ndo mahurire thimu no macharie tondu noigwe nimohegereire wira ucio ndugatiri ugietherera mundu ati to ni uraigwa ati itura niwe wikira Terrazzo kana uhanye hari mundu wekiraga tia guthie gwetherera thiwe the experts makurutire wira muthaka na nigetha uturi ukenete mahurire thimu gwetukira 0798333300 0798333300 kana 0798008008 ngiro mashere hale Eastern Bypass area kama kizio hetoke RFH Hospital hau bere ni ukuona Express Terrazzo Center mari hawalia nao makurutire wira ucio ndekirie na kuria mwena wa Diani nirari kuo muthenya ungi na nituraruguria project iretwo na Jopa Paradise Diani ina parcels ikumi na ithathatũ cia size ya quarter 100 by 100 mugunda wi thiini wa second row kuma beach-ini na kuma barabara ya rami ni ndagika igiri actually uraingira na kaburo
Go kuna thitima na maudu mothe na but project ni rigaini na police station ya TV na health center kirio hau just next to TV police station actually opposite ni project ino ni jagai dikiwe kana hihi ni weda waka holiday home ni weda waka kudu wago vya kuhumuka ni weda waka B&B studio kuri ya ni ireka wega muno mwana wa Diani ni weda waka mushi haraya na kuwa nyingetha hehoyo kana ilo shugai kuruka kuri ya Mambatha Geshwaine Diani kuligitha na giona Zanzibar na yuni da kure heitora riri second row from the beach nigetha we wikare kuo we wagire guko sawa sawa tredia milioni igire kuote mwe cash with a deposit of 200 ulihena melita to kana installment 2.1 a deposit of 200 ulihena melita dato gweda wehi kahike we guatire ka parcel kamwe haha 1 week later after ku launch mugodoyo tutigetia parcels inyanya peke yake Duheke modo witu, waya kuhetoku, dikodo hetoku. Waya dhimu yaku 0798-008-008. Oke inbox, guikirie mafu, shagura paselo emu ikia deposit ya 200, mipagyo kahora. Nikino hore 0720203721, wali na CEO, mufagane. Yeso, dosho korole mwega. Mugani witu, neguwa age kuyo, noti muono. Kogu oje tekelia tutikari age kuyo, toali age dhweli. Todo bururi wothe no wenda kuigwa kiria turaria gitumine todo wiro ri arutaga ni wiro fataragwo na mundu wothe thini wa Kenya regardless of tribe kana kema gya kiuteti kana ke ni mundu wothe nenda kurumerera and therefore let me introduce Daniel Kiilu the CEO wa Sikika Road Safety You've been in social media, najua unajua page inaitwa Sikika Road Safety. Unajua unaweza shangaa kwa nini nikamuita? Kwa nini? I mean, why? But let me tell you, I've been observing this page. And let me tell you, ile kazi hawa watu wanafanya, hata serikali inawajua. Hatujui walianza hii kazi vipi? Sijui what came into their mind, ndio wakaamua kuanzisha. Sikika Road Safety. At some point, kuna watu hata wanafikanga wanaona hii ni kama a government parastato ama institution. Why? Because they are even overworking. They are working more than the government. Why? Most cases, tahizi tukitaka kuverify kitu. Yenye inahusiana na accident, any information inahusiana na transport. Unaipata kwa peji yao. Actually, ukitaka kuhakikisha kitu imefanyika umesikia na haujaiona kwa peji yao, At some point tunasema, hii kitu ni ya ukweli, na mbona Sikika waja post. Yani, hapo ndiyo wamefika. And the funny thing, ata ziwi ndasemaje, ilifika wakati wakaona, hii response team, because mean ndaita response, it's an emergency response page or institution, whereby hawakuwa na uwezo wa kufanya vitu mingi sababu hawana gari lakini ilifika mahali wakaona we didn't need an ambulance why because hata after kuripoti yani tunaona zile institutions zinaweza tupea ambulance ndio ile kesi ishughulikiwe zinaringa sana acha niseme zinaringa because me I know I have had some cases unapigia hizo kampuni and they asking you nani atalipa I mean this is an emergency case Si uchukue alafu tuulizana hiyo maswali baadaye. So they saw, after kupata hiyo challenge wakaona, wacha tutafute yetu sasa na watu wakachanga. At some point, people never believed itanunuliwa. I mean, Kenya tuko na shida. But it is there now. Things are working. Ukifuata page ya utaona almost daily. Mbaga nasikia wanakaita katoto. I mean, why don't Kenyans wa embrace kitu kama hii? Na wajue si lazima serikali ikusukume ufanye kitu, wewe unaweza amua kukua karibu na serikali cha lazima na ufanye kazi hata zaidi ya serikali. I mean, wale watu wako kwa gava surely. Some of these things are doable. Lakini mbona mkiingia hapo ni kukula tu? Hata ukumbuki vitu kama hizi. Anyway, tuko na CEO wa Sikika Road Safety, Bwana Daniel Kiilu. Karibu sana. Asante sana brother. Good to see you. Good to see you. Asante sana. Yes. Hai, Sikika Road Safety. Simapaki introduction mafuta sana. Let the truth be told. Asante sana. Sababu, yes. Unajua, nyinyi hamujui ile kazi mnafanya. I do charity. So, when I see what you people are doing, yes. Nafurahia. Asante. Wakati tumelala,
Nyinyi ndio mnapigiwa simu, kuna accident mahali fulani, kuna kisa imetokea pale. And jana mmepost mtu akiibiwa simu na bodaboda. Yes. That was my scenario last week. What? Hapa Kangudo Road. Mm. Pale kwa maji. Mm. Karibu na Feroz. Yeah. And the funniest part of it, watu hawakujua, niliibiwa nikichukua video ya sewage ilikuwa imejaa kwa barabara hakupitiki. What? Ndio nipostie MCA ashughulikie. So I was on charity work. Ikapi. Wale watu wako hapo wa bodaboda nafikiri hawakuangi, kazi yao si kubeba watu. Walikuwa wanaitime. Kwa hivyo mtu amekaa hapo kazi yake ni kutime. Mm. So I saw a bodaboda coming. At some point si kushughulika because mimi nafanya kazi yangu. Mm. The guy snatched na akaenda. Well. Polisi alikuwa hapo kando wa traffic. Wakaniambia, unajua tuliona umetoa simu tukashtuka juu hili ufai kutoa simu. Pole sana. Sisi tumeibiwa hata tunashikanga simu na kitabu. Tunashikanga simu hivi. Well. Ndiyo in case, aone ni kitabu umeshika si simu. Mm. Huyo ni polisi. E pole bale. E. Pole. So uliposta kwa ka video ni mukaamisha alsas. E pole bale. So, your work is noticeable. Kila mtu anaona vile mnafanya. Yeah. Na sidhani ni watu wengi wanajua the people behind Sikika Road Safety. And today I'm so glad to have you on this desk. Yes. Salimia watazamaji wa Farodhi Wadhayo TV, tumia kamera hii. Asante sana wa Kenya, na leo nimefika siku ya leo mahali hapa, tuongee mawili matatu, ili tuweze kujua, at least muweze kujua tunafanya nini, na sura behind, you know, pia Sikika, because the name is really big outside there, mm-hmm. Na nachukua nafasi kusema ni asante sana, mm-hmm. kwa kutukaribisha vizuri. Mm-hmm. Yes. Wow. So, Bwana Daniel. Yes. Hapo nijue, you're the person behind Sikika. Yes. I mean, ulifikiriaje? How? Sikika, yes. Ukiona na ukiifuata, unaweza fikiria it's part of the government, yes. Institution, mm. It's part of zile institution, labda ni kama NTSA or something. I mean, hata jina yenyewe, people took long to know it's not a parastato. It's just an independent company inafanya kazi, yes. Kama serikali. Now, hiyo ni swali mzuri sana. And mm. I think hii story hii ndo mara ya pili niipatiana hapa. Mm. Na Sikika iko 7 years old now. Wow. Yes. Now, the reason why Sikika was formed, it was through a painful journey. Mm. Bibi yangu, ndugu yake alipoteza brother yake siku ya Valentine. Uh-huh. Na brother yake ndio akukuwa amevaa safety belt hiyo wakati. Uh-huh. Yes. So wakati walipata ajali, ndugu yake ndio alikufa kwa hiyo gari peke yake. Uh-huh. Na pande yangu sasa, my bigger bro was knocked by a speeding PSV. Uh-huh. Na tulinyimwa justice. Although akukufa lakini alivunjika mkono. Okay. Na wakati wa hearing kwa pale kwenye koti. Uh-huh. Pale kwenye booking, pale kwenye OB, uh-huh. kwa police station, hiyo uh-huh. page ilikuwa imeraruliwa. Hivyo tulinyimwa haki tukiona. Uh-huh. Na nikakaa chini nikajiuliza, kama si tumenyimwa haki, mm. ni watu wangapi ama ni Wakenya wangapi maybe wana go the same thing, mm. na wana platform ya kuongea mambo kama hii. Uh-huh. Hivyo ndo Sikika ilifomiwa. Nikasema nita create page, mm. ambayo nita educate watu about mambo ya barabara, mm. na kutetea watu. Uh-huh. Yes. So that was back 7 years. No, tangu Sikika ifamiwe sana 7 years, but mm-hmm. that was way back. We're talking about something to do with over 15 years. Okay. Yes. Kwa sasa hiyo kitu kisanga tulinyimwa haki ilitokea. 15 years. 15 years back, yes. So, later on ukakuja kufikiria uanzishe Sikika. Yes, no. Why Sikika? Be harder. Sikika, yani talk, yani ongea. Uh-huh. Be harder. Uh-huh. Yes. Na nani? Na Wakenya wote. So, Sikika ni ya kila mtu. Mhm. Kuna hiyo burning issue ambayo uko nayo, mm. ongea usikike. Mm-hmm. Yes. So wakati ulianzisha, ulijua what were you targeting? Who are you targeting? What is I mean, ulikuwa haswa unatarajia kupata nini? Because you see Kenyans, saa zingine ukiwapigania hawataki kupiganiwa. Kweli. Unaamka siku moja una create page na inakuwa talk of town. I mean, sometimes I watch, nikiingia tu Facebook,
na una mentions zenu saa mbili around 800. Yes. I mean, do ulifikiria siku moja utafika mahali kila mtu anakutafuta? Kusema kweli sikufikiria vile. Mm. Vile brand imegrow, hata mimi mwenyewe nakaanga chini na nishtua. Mm. Because my aim was just to, you know, create road safety awareness na kutetea watu. Mm. But one thing nimelearn kwa hii industry, kuwa mtu mwaminifu. Once unakuwa mtu mwaminifu, people now start seeing what you're doing. Na hiyo ndio imesaidia the brand. Yes. We have had akina toa sauti na nini. Hizi vitu hufanya kazi kweli? Nini yo? Mulipata challenges wakati umeingia kwa because sikika bihan. You see, most of Kenyans don't believe in themselves. Yes. Unapata uko kwa gari, shida imetokea na maybe shida hata ni wenye gari ama hata conductor mwenyewe. Mm. But people are just silent, they don't care. Wewe na wewe hapa umewaambia sikika. Unafikiri wa Kenya walihitaji sana maybe pale mwanzoni? Apart from now we can be able to spot you and na tuone kuna kazi mnafanya. Do you think really Kenyans, do they care about themselves? Ama ni nyinyi mwafanya, mwafunza ku care about themselves? Actually, to be very open, it was a big challenge. Mm. Because I remember even the time I was introducing myself to Kenya and some other people, hapo nikuchukulia serious. Na nakumbuka vizuri sana, it was a process. Mwaka ya kwanza, mwaka ya pili, mwaka ya tatu, it was a process. Teaching them, tunawaambia ajali zimekuwa mingi sana. Unajua kila mwaka tunaluzo over 3,000 people. It's not a joke. This is a very big number we are losing as a country. Na tukaza kuambia, wakati gari inaisho vibaya, ongea. Driver ki overtake ile continuous yellow line. Hapana nyamaza. Because the data ambayo tuko nayo, some of these crashes ambazo zinatokea kwenye continuous yellow lane, they are fatal, people die. Head-on is a serious thing. Unapata mtu amefariki na njia ambayo ni mbaya sana. Mkono umekatika, mguu umekatika, kitu hakuna. So to be open, tukianza ilikuwa a big challenge before Kenya kuja kuamini kukuwa na trust na the brand. It was not easy. Yes. Nimeona watu wakikuita siku hizi sijui yellow line boss. What about yellow line? Kabla tuingie kwa the now interview. Because I think hukahage, sijui wiki kama inaweza isha kabla utaje yellow line. And you are so strict about it. What about it? I think on a personal level mimi ni msempoa. Because ukitaja yellow line at some point unakaa uko serious sana. Yes, but wakati sana nime mention ama wakati ninge road safety na kuwa sasa mtu tofauti sana. Kwa sababu mimi nimeona about the yellow line inafanya. Watu wanakufa. Na wacha nikuambie hiyo the word yellow line ni wa Kenya walinibandika. Because nimeiongelelea sana, tumewapatia facts, tumewapatia data. Vile hiyo line ime cause, you know, a lot of impact kwa Wakenya wengi sana. Watu wamefariki. And I can tell you, wakati unaona ajali inatokea kwenye yellow line, it's human error. Hiyo ni makosa dereva mahali hakuzingatia, hakufanya the right thing at the right time. So hiyo ni 100% avoidable. What do you mean 100% avoidable? Hapa kuna watu hawajui hata yellow line kama inakuanga. Wacha yellow line, hata broken line. Hawajui wapita kwa broken line, wajui wapita wapi. Okay. Wanaingia tu alafu wanashtukia, aya barabara imeisha. Okay. Na kuna mwingine anakuja hapa. So nisimame, nitoke. Mbona nilipita kando? Yes. Na kumbe nilifaa kupita hii nyingine kwa katikati hapa hakukua na barabara. What is climbing lane? I mean, people are confused on the road. Yeah. Haujui uende wapi? Yes. Haujui usimame, haujui uende na speed ya 20 kwa highway. Yeah. Yellow line, white line, broken line. What's the difference? And by the way, ukiniruhusu, next time tupange pia show ingine. Nikuze nifunza watu mambo ya road signs, road markings, wakiona yellow hapa inamaanisha nini. Lakini what lot ni break down kwa ufupi sana. Wakati mtazamaji unaona yellow line katika barabara, inamaanisha huyu dereva na huyu mwingine, mnyote asicross. Kaa kwako. Hiyo continuous yellow line inamaanisha kaa kwako. In short, yellow line means it means danger. It acts as a wall. It reminds you to stick to your lane. So crossing it is going to the dead. Naambianga watu hivyo. The moment mama kuvuka hiyo continuous yellow line, sasa umeanza kuingia
kwenye kifo. Because most likely it's on a two-way. Two-way traffic road. Yes. Zile gari mimi naenda, ule anakuja. Hiyo ndio two-way traffic road. Utapata hiyo yellow line iko mahali pale. Yes. Okay, cross is it's a danger zone. It's a ni kama wall tu zenye zinaekangwa kwa highway. Thank you. It's a wall. So okay, cross unaenda kutafuta kifo. Of course, wakati una cross andika will mapema. Andika will mapema. There's like a video ilikuwa ina trend kitambo ya gari sijui ni basi ilienda ikaenda kutokea. Ina overtake tu. Yes. Mjinga mwingine naye akamfuata nyuma. Yet basi anaona mwenye anakuja mahali amefika. Yes. So he doesn't care kama kuna mtu ako nyuma. Hey, bora apate mahali pa kuchomokea. Pa kupenya. So by the time huyu mwingine anaenda kurealize kuna gari inakuja. And by the way, most people wenye wanapenda kuovertake wakifuata nyuma, you realize wanajipatanga hawaoni mbele. So unajaribu kutoka tokea nje ya barabara uone mbele ndio ujue kama utakuwa umefika. So sheria ya yellow line inafaa kuwa. Hiyo sasa ndio human error sasa. Hiyo umetaja hiyo sasa ndio human error. Yes. Unaweza kutafuta mahali kifo haitakupata na uko kwa kifo. Ushavuka yellow line. Ushavuka. So wakati tunachungulia, no, that is human error. Because nimeambiwa Kenya mara mingi sana. Usikue nyuma ya gari ambayo ina overtake. Because uone mbele. Ule mbele hata maluva ingie akuacha matani. Hii ndio kweli. Kama hauoni mbele, uacha kabisa. Kaa kwako. Hata kama ni yellow line, unaona mbele ni kusafi, usivuke. Kaa kwako. But sasa trailer inanifua iko mbele yangu inaenda polepole. Asante. Nene Eldoret bwana. Asante, a very good question umeleta. Yes. Watu wengi wamekuwa kutuliza sikika, but mbele ni kusafi. Hakuna gari. But I want to remind Kenyans kitu moja. Pali hiyo yellow line imewekwa ni danger zone. Anything can happen. It's a danger zone. Na mwenye alichora hiyo sindi alikuwa sakasa ya kufanya, alikuwa na kazi mingi sana ya kufanya. Yes. So nataka tu niambia tu watu, ukiona hiyo yellow line, joke katika danger zone. Yes. So anything can happen. Yes. I have so many questions, lakini uniambia, uniruhusu unirukaruke. Kwa sababu tuko kwa yellow line. Yes. I saw you analyzing the Navy Bridge accident yenye imefanyika last week. Yes. Na ni kama ulitaja yellow line. Yes. What about it? Sisi tunafikiri bridge imejengwa vibaya, tunafikiri hiyo area haijajengwa vizuri. Shida ni bridge, shida ni corners, ama shida ni yellow line? No, kuna shida even from the bridge itself. But ningependa again kukumbusha wa Kenya. Tumefanya videos mingi sana za magari zinapitia wrong side of the road. Zikiteremka. Na sheria number one, wakati unaona bridge, rule number one, don't even think of overtaking. Because already kwa danger zone. Tuko pamoja. But what are we seeing? Drivers on overtake bila kujali. Ile barabara ya Nithi ya kupanda, utaona a PSV driver with passengers using the wrong side of the road kuteremka. Na ni kwa kona na kuna bridge. So what do you expect? As much as tuna blame serikali, as much as tuna blame NTSA, as much as tuna blame Mheshimiwa, the CS, ama National Police Service, even us as drivers and passengers, we are failing. Because it's very clear, wakati unafanya kitu ambacho akifai kufanywa, then expect to see bad consequences. Nizi ni maafa. So, nataka kuambia wa Kenya, Nithi Bridge, ndiyo hata vile medizenua kuna makosa, kuna vitu zingafaa zifanyiwe. But again, as drivers, let's do the right thing at the right time. Number one pale Nithi unapoteremka, sheria namba one ungefaa uzingatie na kwa kichwa yako. Punguza mwendo bana. Work on your speed. Don't think of overtaking. Mwanzo ni black spot. It's a black spot in its own. Danger zone. So, apart from being a black spot, yes, kuna bridge. Kuna bridge. Kuna yellow line. Kuna yellow line. So, there are so many factors to consider, yes, before approaching that area. Yes. Hauhitaji uwekewe polisi hapo ndio ufuate hizo sheria. Even before on that slope, una warning sign. Inakuambia black spots. Work on your speed. Ziko the sign, ziko pale. But ile inatukasirisha kama sikika. Ni after somebody amepata hii kitu, anaone kama ni upuzi. Nasemanga a very simple mistake tunafanya. Iki strike tu, inakuwa very big breaking news katika hii inchi. So drivers kindly, wakati unaona hiyo yellow line pale kwenye Nithi Bridge, jikumbushe, hii ni ukuta. Work on your speed. And don't overtake. Yes. Nini huwa kinakukasirisha sana?
to be open wakati unafunza mtu mzima kitu. Na anajua. Na anajua. Na hata ikufuata. Hata kufuata. It breaks my heart. Do you think Kenyans were ignorant? To some extent, yes. And very big ignorance kwa sababu, yellow line tumepostia watu. What it can do. The loss it can bring. The impact it can bring, you know, to... Watu wamevunjika miguu. Watu wamekufa, watu wamekatika miguu mikono. Ni kitu serious. Kuna watu wamekalia, vile tunaongea na wewe saizi by the way. Kuna mtu wamekalia wheelchair. Hata utembea tena yu mtu. Ni serious hivyo. Life ina change. It used to work for your family. Asa umekuwa burden. Unatembea na, unasukumwa na wheelchair. The things you used to do, you cannot do them anymore. Mkono hakuna. Nami naambianga watu. Gari iko na original spare parts. Ida rudi jikoni yako matai pigwa wings pigwa rangi ikuwe sawa. What about your human body parts? Aina brother, ukikatika hapa ni chume itakuja ishikanisha hiyo yes, hakuna original spare part. And to some extent kama the damage is severe, mkono inakatwa. It's serious hivyo. Uja pale tumefika sasa as a country, tuache kufichana maneno. Let's call a spade. Wakati umeona accident imefanyika. Yes. Na uanalyze. Yes. Na uone makosa ilikuwa ya dereva. How do you feel? The first thing ile kitu kwa kichwa yangu najiulizanga, huyu mtu ako kwa platform ya skika. Because kama yuko pale na feel vibaya. Kwa sababu ni kitu nimekuwa nikinalyze majali for a very long time. Na naambia watu facts. The problem, what's supposed to do, and conclusion. So ni kweli nikijua ni mtu ako kwa skika group. It breaks my heart because nasema bro, si mambo tumeongea, tumediscuss. Nakwambia educating big people na wanafanya the wrong things, una feel vibaya. Yes. Kutoka uanze skika 7 years down the line. Yes. What have you achieved? Wow. A lot of things. At first tukianza it was a bit challenging, but the moment branded kan kujulikana. I think tumeachieve a lot. Number one, tumefunza watu mambo ya safety katika nchi yetu ya Kenya. Number two, tumepigania watu kupata justice ambao wamedhulumiwa kwenye barabara. Number three, tumepigania watu wa petrol stations. Saizi ukiibia mtu wa petrol station tutoke na pesa yake, tukikupata wewe lazima ulipe pesa. Wale watu ambao wameibiwa magari, tumerecover magari mengi sana hapa Kenya. And number five, wala utuwa maybe umelipa acquired pesa kuletea gari, wakakula pesa yako. Tunachapani vita mbaka pesa yako narudi. And now the biggest achievement ambayo tumefanya hii mwaka ni Kabebe Girl, the ambulance. Na najua tutakuja hapo kwa Kabebe Girl. So, let's go back kidogo. Yes. Why do you think people fuel na wanakataa kulipa? Now, I want to be very open with you. Unapatanga gari zingine ni za kahaya. So tukifuatilia unapata mwenye alikuwa na gari alikuwa amekomboyo gari. Ule mwenye alikuwa mafuta sio mwenye gari. Ni driver mwenye gari. Na kuna zile kesi zingine ni mwenye gari alifanyiwa maneno. So kuna hizo types tatu za watu. Okay. Yes. Unapata ni kahaya? Yes. Mwingine ni driver amepewa gari na mdosi. Ndiyo sasa mdosi akilipa ile pesa yake kwa mfuko. Yes. Na wewe mwingine? Ni mwenye gari sasa. Mwenye gari. Yes. Swali ni, I have seen you posted gari za kifahari. Sasa hizo ni kahaya, ni wenyewe, ama ni madereva wao? I remember there was a case tulifuatilia. Ilikuwa, it was a high-end vehicle. And the guy got my number. Nakanitishia, kanaambia, if you're not going to pull this down, we are going to sue you. Kanaambia, sue us. Our lawyer will respond to that. Because we are facts. Na ile dwali juza nayo, alisema, ile pesa mimi najua nadaiwa, it is not 22, it is 15,000. Akajifungia hapo. So nikamuliza, so you know unadaiwa somewhere, and you're quiet. It took police 3 months down the line. Yeah. After sisi kupost, within a day, pesa lilipo. You see, the moment you make a social media, even your friends who know your car, they'll call you, hey boss, kwa nisi uzumakuwa mwizi wewe.
kwanza hiyo ya jana. I was like, okay. Na kuna jamaa aliongea vibaya na vile mwirespond nilifurahia. Yes. So, uyuli alirespond vibaya after kuona zimelipo alisikia aje. You know, yes. Sometimes as we respond, because you see, such a platform, yes. I know sometimes you guys take risk mkitutetea. Truth be told, yes, you guys take mnachukwanga risk zingine kali sana mkitutetea. Yeah. But again, I think we are in a country where fear is tunafaa kuiacha mbali sana. Because hii fear ndio imefanya tuumizwe. Yes. Ati mtanipeleka wapi? Mm. Sitalipa. Yeah. Kwani mnafanyanga watu juu ya CCTV simpost? Yeah. I mean people no longer care. And that is why we need people like you. Yeah. Wenye hawaogopi, hao wenye hawaogopi. Yes. Yaani nyinyi hamuogopi wenye hawaogopi. Mimi zile vitisho nimepokea hapa hivi. Na ma demand letters na manini. Hey. Let me tell you something. Sometimes nipo nasimama na msimamo yako. Mm. Na nakuwa pia tough. Kuna kuna zile situation mimi huoneka sura ya kazi completely. Mm. Utaona very different dynamic. Bado unakaa too serious. Hata kwa maisha yako unakaanga too serious. Zimeve mimi si mimi msemo mwizi sana. Bado sitapoka na mara kadhaa. Lakini unaona sura unakaanga too serious. Yaani wacha tuseme tu na tu polisi mwenye hataki ujinga, hataki hongo, hataki nini, ako tu pale wewe. Toka hapo. Rudi huko urudi. Mimi bro kuna tembaka, hata mpaka nimekuwa doko kwa meza. Ndio done please. Usianike hii. Pesa yako ndio hii. Please don't. But let me tell you something. Mm. Kuna vitu pesa hizo nunua brother. Mm. Hawezi nikudunikelea pesa hapa na nafuatilia justice ya mtu amenimwa justice kweli. To be hata mbele ya Mwenyezi Mungu, hiyo ni makosa. Mimi nimekataa offers nikitetea watu. Mm. Because I want people to, you know, get justice. I want people to get what belongs to them. Mm-hmm. Yes. I have seen you handle some weird cases. Mtu amerushwa nje ya gari, sijui ameharasiwa na conductor, sijui Kamagera, kwanza kuna kesi nafuatilia sana. Yes. Such cases, how do they end up? No, I'll be very open with you. Mm. I want to thank our police, mm-hmm. and also to thank National NTSN. Mm-hmm. Because kuna zile kesi napatananga nazo. Mm-hmm. Those ones I called direct DG wa NTSA Mr. Njau. Uh-huh. Mwambia, sir, there's a problem here. No, mimi na NTSA DG tunongeanga. Mm. Na mwekea kwa WhatsApp mwambia, angali hiyo kitu. Mm. Kwangu jani fresha, neja fresha wa Kenya. Uwe kama DG wa NTSA, uh-huh. hii kitu unayona namna gani. Mm-hmm. Enye kweli anayangalia na nyanaleza ame, hii si mzuri. Mm. Yes, na anachukua tuwa. Mm-hmm. Na kitu ambacho kilinisurprise, wili dada valikuwa beba watoto kama ameang vicho kwa madirisha. Mm. Alipele kwa retesting of drivers. Ah, mm. Kuna kitu anajua. Na kwa barabara. Na, kuna kipata kamoja anajua. Nataka ipia nishukuru traffic based commanders. Ah, ni marafiki zangu sana traffic based commanders kwa region tofauti. Wakati kisange mapeni kwa region ya mtu, I normally call that based commander. But there's a problem kwa region yako. How do we help each other? Na tumasidia na wao sana. Tunafanya maambush, tunafanya nini. Kama wale makamagira walichapa ule jamaa passenger na embassava conductor. Hiyo kesi ilinipiki. Walinipigia na my personal number. Na mbidani nasa problem ya. Kawambia tulieni, tutahando liyo. Kwa tulipeperusha, ambush ilifanywa. Na one of the kamagera alikuwa identified na kakamato. Sizi wako Makongeni police station. So the passenger wameenda kuchukua the P3. Wameenda matibabu. Ilisa wakuja, jamaa pele kwe kutini. Yes. Because I let a damage ya almost over 18,000 because alivunja kio ya embassava mbele na ya driver yote kamwagika chini. What do you do after covering those cases? I mean, how do you feel? Wakati umeona, umetetea mtu kama huyo wa petrol station, mafuta amelipa. Umetetea mwingine, kesi imekuwa solved, yenye hainge wai kuwa solved, yenye sisi kama wa Kenya tulispot, and we just ignored. At the end of the day, si mtu wetu, lakini wewe umeingilia, umesolve, nobody is paying you, and you're okay. How do you feel? I feel, to be open, I normally feel good. Na feel, ile justice tulinyumwa kama familia, sana patia wengine. Wow. Yes, I feel good. There was a case, kuna gari ya madam ilibiango wa Said za Nakuru. Ikaibiwa na tuka ya hiyo issue. Uh-huh. I remember even, the vehicle was recovered. Mini makaa nasikia 5,000 kwa simu yangu. Uh-huh. And nikaipigiwa madam kwa muliza, yes, this is
Dan was kicker. I was not expecting money from you. Mm. Ipesa ni anini. So she akanikumbusha back. There was a time really posted gada yangu imeibiwa. Imepatikana. Iko DCA mali fulani. Wow. Yule 5000 tu ni sina siwezi kukulipa but we enda tu kunywa tu chai. Wow. There's some people who come back and say, Dan, ulinisaidia brother. Mm. Some people you help and they disappear completely. Mm. Yes. So wakati nasaidia, sisaidia nipate kitu in return. Sure. Narudisha ile favor ile akini ile nyuma pale. Mungoja, unajua nifurahisha sana. So you took it as a challenge. Umenyimwa justice? Yes. Ukasema na mimi nitaishi kupeana justice. Exactly. Nitatamani kuona watu wakisaidika vile si mimi ni sawa si kusaidika. Lakini you became an ambassador. And I always tell Kenyans, yes. Umeenda mahali umedhulumiwa. Take that as a challenge. Yes. Sasa wewe na wewe kuwa ambassador wa vile utaona watu hawatadhulumiwa in such a case. Yes. When you see Kenyans ignore things that are serious. When you see ignorant Kenyans wakipora watu wamepata accident. Yeah. What comes into your mind? Do you need another branch of Sikika in every county to be able to solve such? When you see police taking bribes, gari inapita tu, alafu inaenda kufanya accident. As Sikika, mnausikianga kufanya aje, because there are things that you see and like, you're like, mean, why? Hainge fanyika. Hii ni polisi tu walitaka tu ipita wakakula 50. Yeah. Asante sana kwa hiyo. Na umeuliza swali poa sana. Hmm. Number one, the reason why Michuki was loved by Kenyans, hmm. it's because of one thing. Ako napenda nonsense. Hmm. Wakati I introduced Michuki rules, uh-huh. watu walimpiga mawe. Watu waliongea. Pre alisimama na kitu moja. Mpende msipende. Hii itafanyika. Na ilifanyika. Michuki alistreamline industry ya matatu. Transport peke yake hivi. With the backup of the president. Mambo yakakuwa sawa. Unajua kuna vitu zingine uanga na feel. Ushasikia kupiga mtu kofi. Kwa sababu wewe umeenda kuibia mtu ambaye ameathiriwa na ajali ya barabara. Naambianga watu, kwanza make sure ule dereva ama conductor ama whoever ako involved ako salama. Because surely akili yako yote umeka kwa unga, umeka kwa soda, umeka wapi, but uja mind huyo driver pale kwa cabin ako namna gani. Utapata watu wanapora gunia za mahindi na driver amekufia pale mbele. Driver is still breathing, anataka tu usaidizi. Though maybe airwave yake, airwave, unja kwa emergency, kuna ile airwave. Maybe mebuja, ukipata mtu kwa ajali, maybe shingo yuko hivi. Uwe mtu anaweza kufa as a result, airwave yake, ani apumui vizuri. Uwe mtu kumakadu shingo vizuri straight hivi, umuokuwa maisha yu mtu. So make sure kwanza, uyu driver na conductor wake, kwanza wako sawa. Kuna mambo unaangalia, driver, tukuna mpaka videos, polisi anachukua ongo. Iyo gari my brother aina brake lights. Iyo gari inaonana jicho moja kama pikipiki na ni matatu. Mpaka unakaa unashindwa. Tumefikia mpaka hii level. Where is humanity? Gari kweli gari za matatu zimeisha. Mpaka unaona zile kamba zinatoka. But iyo gari imepita polisi yani amechukua 50 na akuangalia chochote. Ha, the same people wanakufia pale mbele. It breaks my heart to see such things, you know, happening. And these things to nongelele yanga hapa, they are very much doable. If today, nani ya amuke Kithure Kindiki, apige watu matransfer, it's very healthy by the way. After maybe every 6 months, ama 1 year, pige transfer. Uyu peleka lokicha, wala lokicha leta hapa, unani pige Mombasa, Mombasa peleka Kakamega, if you use my shuffle, they normally help. Wewe unafikiri hii nchi corruption inaweza isha kwa barabara? Do you think kuna siku tutaamka tupate hakuna corruption? Na hiyo ni swali moja atujepata jibu sahihi kwa sababu especially kwa barabara. Kwa sababu tutapata gari ya mtu iko sawa. Sasa polisi akikwambia nibaiye chai ama nibaiye maji kuna jua, is that a bribe ama ni nini? Na gari iko sawa. Gari iko sawa. Hajawana wakosa. But hii jua ni kali sana banataka maji baridi. So is that a bribe man? Unajua kuna ule utu. Yes. Mm. So ukipatia okay, mtu huyo 50 anunywa maji, umebribe ama namna gani?
No, unapata, it's a bit challenging, but what we can do as a country, we can, tunazaleta hii corruption cases chini. Because there was a video, tulipostingi, polisi anaambia jamaa, mimi usiponipatilia na kuitisha, nitakuframe. Ndakuwekea makosa kwa gari. So ikifikia pale kusema kweli, hata kama ni wewe, utapatiwa jamaa ile unataka, ili asikuframe. Because ikienda pale mbele, utafungwa. So is our problem police, our justice system, the government, ama sisi ndio shida, sisi wenyewe? Sababu stari kwenda kotini? Yes. Sasa tumanakuambia, tumalizane? Anytime you see a police ameingia kwa gari yako, unajua ni tumalizane? Eh, kila mtu ende zake. Sababu wa Kenya hawapendi kotini, wanataka corruption iishe na hawapendi kotini. Yeah, true. Unaongea ukweli kwa by the way, kwa sababu ni sisi wote mpeana, mwenye kupatiana, mchukua na system zetu za za kotini. Kwa sababu leo nakwambia kitu moja, naenda kushangaza. Wewe leo kanyange mtu uwe. Si familia mtu inapiga nduru wanalia, wanasema huyo mtu alaniwe, huyo mtu ashikwe afungwe. But you know sheria imekuprotect kwa njia gani? You can be given a cash bill na utoke. Kwa kuona kwa, ule jamaa si ndio huyu. But hawajui kisheria. Uko na haki kupatiwa cash bill na utoke. Anyway, these are, kuna mtu alishika gari yangu moja mahali. Nikamwambia sitoi kitu, and then polisi nakuja. Yes. Unajua wale walishikwa, jamaa zangu waliambiwa aje, amenisaidia, nilikuwa nimepewa target ya gari tatu. We. So ni kama ni command, kama ni order. That is it. So amefurahia venye umemwambia iende polisi, sababu yeye ako kwa barabara amepewa target. Okay. I mean, what is this? What kind of a country is this? Umepewa target. Tuko in a mess, to be open. Tuko in a mess. Kwa hiyo hiyo gari utaichunguza kila kitu. Wacha kwambie kitu moja. Ukiona hakuna kitu sema hii gari ina dustbin. Polisi akikutaka hata kukosa. Hiyo kuwa sure. Hata toa gari showroom. Akikutaka kama mle leo nakutaka hata kukosa. Hiyo ndio kitu mbaya. Because kuna wale mtu atapatia na bribe akiokopa asiframiwe. Kuframiwa ni kumaanisha polisi maybe atasema kitu ambacho akikuwa cha kweli. Yes, ambacho kitafanya ufungwe. Unaweza hata ambao ulikuwa wrong side. Yeah, of course. Najua amesema. Na because America inaenda kotini, sana sana judge atasikiza police more than unajua. Yes. Well, so 7 years. Yes. One of the achievements zenye umepata ni haka ka baby girl, part of the biggest achievement, yani zile zinaonekana. Unajua kuna watu wata assume, lakini kuna zile zinaonekana, yani hii ni kweli. But again, ukianza yes kuambia watu tunataka ambulance, some people called you con, others, oh Mr. Con man, hakuna, yezi nunuliwa, msitoe, sijui nini. Lakini haukufa moyo. You were so determined, sababu unajua safari ya miaka saba ni wewe unaijua. Yes. What about it? Vile umesema ni kweli, bloggers na wale haters, unajua kila mali uwezi kwa saa haters. Yes. Hata kuna haters wako nyo na kuchukia. Huyo mtu hakujui, amjie kutana, bali na kuchukia. Yeah. So nilitwa con, nilitwa scammer, nilitwa mkora, but the vision, the dream was very clear. Brother, mimi nimebeg watu wa release ambulance wakati kuna emergency, na nimekuwa frustrated for a very long time. Hizi ni vitu siwezi ambia wa Kenya, na siwezi kama kwa life naweza kuambia wa Kenya. There's some things we go through, we cannot even talk on you know, on cameras, but they are affecting you, they are hurting you, unajua. Because I remember there was a time nilitisha emergency. The first niliulizwa, who will pay for this ambulance? Nikakaa nikajiuliza, mbona tu msikaa mtu? Hii mambo tu ya pesa, tuongea wakati tu mgonjwa ako hospitali. I'm a victim ako hospitali. It break my heart. The same I did a live stream, ambulance ilikama after 45 minutes. So nikasema, hiyo sasa si emergency. Sasa nikasema, kama speaker, why can't we have our own ambulance? Actually, let me, one of the followers propose you. Because tumekuwa na hiyo mpango.
because maybe we follow metumwa na Mungu this time around. So tukaanza the journey of, you know, getting an ambulance. It took us three months to get that ambulance. And I can tell you something. Watu ambao walichangia hii kitu vizuri hata waongeangi. Watu ambao wanaongea ni watu ambao kutoa chochote. Hey, kawaida ya Kenya. There's a donor who gave, who donated equipments worth 230,000. Uh-huh. Ambulance stretcher. Uh-huh. Monitor. Uh-huh. Kuna kala kitu unanga kakikimbia tu zigzag. That thing is very expensive. Kitu natoka 120,000. Kitu unanga yino monitor, ambulance monitor. Ina monitor vitu zote. Wakati mtu unajua ambulance hiyo ni hospitali inakimbia kwenye gari. Yaani unaweza fanyia mtu. Unajua siku moja tutawaalika mkuje mone vile response inafanyangwa. It will change your thinking. It will change how you used to see things. Wakati hii ambulance ilikuja, it shifted my thinking. The way I used to think before hii ambulance ikuje, right now nafikiria tofauti sana. Because here is a life, it's a matter of life and death. Unafika kwa mtu hivi, you must save this life no matter what. Kwanza timi nafika, the first thing ni kustabilize ule mtu kwanza. But I think nimetoka, natoka sana out of the topic. So wakati gari likuja vile nimesema, kuna wale tulikuwa nafanya challenges za 100, 50, 20 bob kobole. It was a tough journey. But kuna wale watu they believed in this dream. And what made us achieve this dream was about to focus now while to look on a positive energy towards this project. I lost friends along the way. Mtoto ambaye alikuwa na negative about this project, about this ambulance. Kusema kweli nilimwacha nyuma. I used to work with people ambao wako positively with what we are doing. People who believe in this dream and vision. Sure. Those are people that I worked with. Yes. Mpaka tukawai. Sasa baby girl alifika. Yes. He's working day and night. I've been observing. I'm telling you. And I'm like, I mean, if we didn't have Sikiza ambulance, yes, tungekuwa tunafanya nini in some cases. Sasa naona hata umejam sana, umekasirika because huyu mtoto hawezi fika huko na kuna watu nafaa kufikia ndio wa release zao. Yes. Some of them are very senior people. Yes. Some block you, some assume you, some snob. And at time nikajiambia, then vile tunaenda itabidi ukue na ambulance every part of this country, especially for 7 counties. Yes. Ndiyo ukipata kama ni Machakos, usitegemee account of government, they won't respond. Some of these things doesn't require 20 minutes or 1 hour. When it's an emergency, it's an emergency. Yes. Kama ni instant ni yatoke. Yes. Actually ambulance inafaa kutoka imiji kwa sababu inakaanga mahali inafaa kutolewa. Yes. I don't know whether you have that after kunajua ukipata moja ndio una realize kumbe yani ni kama hatuna juu sasa ikienda Kenyatta tunataka ingine iende Thika, what do we do? It is true. Do you think one is enough? Vile umesema ndio tume realize even one ambulance is not enough. Ni kama hatuna hata ndio imeleta crisis. Let me tell you something. Because watu wanaiona, so wanaanza kupigia kuwa Meru. Yes. Wanaiona iko hapo. Yes. Kama zenu zapata call, kama zilezi calls kama tatu, ama ine, same time. So tunangalia, ni gani kuna uzito sana? Ni gani hile kuna, yani, ni gani hile is a matter of life and death? Tunarespond kwa hiyo hile kuna more serious. Because utapata calls kama ine, same time, Thika Road, maybe Kitengela, maybe Tao. Sasa nashindwa na nika moja tu. Iko station ndo wapi kwanza? Naitwa wapi hapa mama? Kagunda Road. Hapo ndo iko station. Hapo ndo iko station Kagunda Road. Ndio ukisikia Utarindo Road ni kama central point. Yeah, hapo ndo central yetu sasa. So how do you run that system? I mean, how do you run Sikika from getting information, verifying ambulance ndio hii iko na daktari wake, dereva ako standby. Of course, lazima kukua na shift, juwezi fanya kazi mchana na usiku. How do you run it? Look, that's a very good question. Kwa sababu, number one, how we run it, kuna a very smooth flow of information. As we just, we don't post because tumeambiwa. We don't go with ESA. Lazima tukua na facts.
Mdu ametu WhatsApp, the first thing tunapigiwa mtu, is it true or not? Are you there? Mambo ya nimeambiwa, we don't go with that. Are you on the scene? Yes. How is the situation? And the things that we're not sure, we normally ask Kenyans, kamu ko Thika Road? Apo risambo, mambo yiko namna gani? Because again, you might dispatch an ambulance, upate ambulance yiko inaitajika. Already umetoa mafuta. And when it's an emergency, hiyo gari na finyo, yani inakaa na speed. Speed means more consumption of fuel. Sure. So lazima tukue sure before even we do a dispatch. Na hii information, how do we collect it? Ni through wa Kenya. Sasa wezi ongea mambo ya road safety Kenya, ukosa kusama sikika. Because information not in wa Kenya wana tupatia. We have WhatsApp groups. People call us, ile calls. Actually, na wananga tag zenu. Yes. Kwa post moja watu wamewa tag. Yes. Kila mtu anaamini nyinyi ndio solution hapo. But it's a solution, of course. Unajua nile trust. So let me ask a question, yes. A funny one. Yes. Today, if someone has a car, kuna mtu akona matatu kama hiyo mlipata. Yes. Anaona ile kazi nzuri mnafanya na angetaka kuidonate. Ni yake, anataka tu kuidonate ifanye kazi ambulance. Yes. Awapee tu. Is it okay? Sana. Because I know Kenyans are good people. Let me tell you something. The people who used to call me scammer, wakati ulona ambulance, this one I can prove it to you, they were the first people to say congratulations. Ombea adui yako ishi siku mingi. Ili unapobarikiwa, jione kwa macho. Yeah, kama kuna mtu pale kuna uwezo, and mark my words, my brother. Mtu atupatia van hivi, atutashule kukonvert. Tutaita wa Kenya hapa, within 1 month, tutafanya conversion. Tutabai vitu za ndani, na ingia pia. Nimeona kwa TV, about the gas explosion. Yes. Enye ilifanyika pale Desai. And after listening, nikasikia watu wakisema, that the firefighters walikuja 3 hours. Okay, I mean, you know where fire station is? Yes. Pale Konja. Apo Konja. Haya. You know where Desai is? By the way, number 9 na number 6 huwa zinachukua watu hapo Konja. Yes. Kwenda Isli. Yes. Huwa zinapita hapo Desai. Yes. So, ukitoka na hiyo number 9, number 9 ama number 6 to Desai, it will give, I think it's around, ikienda kamingi ni 10. Or thereabouts. Ata tuziita 15 juu ina drop. Yes. 3 hours from fire station to Desai. I mean, ni kashindua. Sisi kika basi wanunue firefighters. Because then they know what emergency is. Let me tell you something. Kuna kitu uliongea hapa. And I'm sorry to say this. People with money, influence and power don't care. That is the fact truth. That's the naked truth. And najua it's a conversation many will not like. But let me tell you something. We need to have a good working system. In fact, your motor ingefai wachukue less than 10 minutes. Kufika pale. Na wazime. Tena yu gari inakuja speedy, so... Barabara inakuwa clear. Actually, there are so many ways inaweza tumia. Hata ingeshuka tu ya chini, itokee Kariakoo. Alafu. Then, maybe, kwa mfano, siseme atikuwa na maji. But what was in quote vibaya? Zingine zina kuja unapata maji mimi ni nusu. And you really want ati maji imeisha. So sisi kama raia tufanya nini? Seriously. Hiyo gari inafaa kuwa na maji full time ikingojea kazi. You see, I told someone this. And akonekana mimi ni wazimu. I told him it will reach the time. Sikika will have 47 emergency response kwa kila county. Mimi nawaombea. Tatoka mpaka na firefighter sikika. Ile ambao tu itakuwa stationed kama Nairobi, kama ni wapi, ikisikia kitu inaingia. My happiness ni wakati hata wakati mimi sio maybe mdosi wa sikika. Maybe wakati nimeretire. To see those ambulances responding to emergencies. To see that firefighter responding to an emergency somewhere. That will be my happiness. Because I mean, nikizeeka na sema, hata mimi nikahitaji, itakaa maybe nichukue nipeleke hospitali. Nasikia vizuri. Na hakuna kitu poa na feel kama mtu kukupiga simu kwambie tu, brother, Mungu akubariki. Huyo mpendo wetu ambao ulimkimbisha KU, ulimkimbisha Kenyatta, ulimpeleka Mama Lucy. Unajua kuna ule mtu ako na ukweli ndani yake, ako very genuine. Bro, sina kitu, but
Mungu akubariki. That Mungu akubariki, it comes with a lot of favors along the way. Okay. Along the way. How do you survive? You have a team. Yes. Unawalipa. Yes. You have two offices. Yes. You need more other offices. Yes. You need to pay rent. Yes. You need to pay employees. You need to survive. Yes. Well, it is only fitty because even currently even the ambulances is not even paying us. In the Gadio community, ile kidogo maybe napata from well wishers enough fuel the ambulance, maybe na sustain committee the vehicle, you know, servicing brake parts nini, maybe nozoli kiaribika unaweka ingine, unajua. Ijakuwa rahisi kwa sababu tuna ni through our partnerships na watu. Yes. Somebody might even come and be done. Nataka nikulipie ofisi yako 3 months. Wow. That's what I'm saying. There's some favors and bows that come along the way because of what you're doing. Mi kuna siku nishapigwa simu na mtu akaniambia, even don't mention me, don't post me, but nataka nikushikilie ofisi zako mbili for 3 months. Wow. Yes. Ni pesa ngapi unalipanga ofisi? This. Nipe quotation ya 6 months, ya 3 months. Choose ni 6 months. Unampatia. Na nasimama na wewe. Wow. Wanaitwa si Kika Road Safety. Hakuna mtu amewahi ingia Facebook akapata kuna accident mahali akakosa kuona Sikika kama wametajwa. Kweli. I've been your follower and I like your job. Yes. Na the reason as to why actually nilikuita, yes, is because people saw the ambulance, they didn't know the hassle you went through. Yes. Ipatikane. Na hawajui ati hamuhitaji moja, munahitaji mengi. Yes. So if you're there and you can donate one, if you're there and you can donate equipment, medical equipment, and so forth and so forth, and also support them in utawapigia simu ulize nini wanahitaji. Yes. This hii kazi, I wish we had so many Kenyans doing the same. This country inaweza kuwa rahisi sana. Kweli. Kazi yetu inaweza kuwa rahisi sana. Sana. And I know you guys also still need a toll-free line. Yes. Because I know there are things that has you afiki bado. Yani mambo yenye inafanyika huko nje. Najua ni mingi sana. Every minute. Yeah. There's a time the strike was quote governor fulani aliongelea kuhusu kampuni ya magari. Ilikuwa na magari mingi. Yes. Zilikuwa zinaanguka every day. Yeah. And the owner would argue, if you have 200 buses or cars, hautakosa moja inafanya accident daily. Do you go by that statement? Unajua, wakati ajali imetokea Kenya, hiyo kwanza ndapinga. Wakati ajali imetokea Kenya, inachukuliwa tu ni hiyo tu ni ajali. Mm-hmm. But when a prominent person is involved, it becomes a serious, it becomes no serious thing. It now becomes a serious conversation. Investigations zinaingia. Ama watu wengi wakufe. Yeah, like Nithis everywhere. You see, wakati ile basi lingia pale Nithi, if you followed that story well, ile Nithi liwa, at the time you mentioned the company hapa, ile liwa watu wengi sana. 30 something. The driver used to complain about the braking system of that vehicle for months. So what does this tell you? Kama used to complain about the braking system hiyo gari kuna shida. Ona ambiwa, it said that uendesha gari ama mwenda apati hiyo gari. So as a driver, what do you do? Because you know, kuna familia. Na uko kazi? Unafumilia tu, unangangana tu pali, unaweza unangangana. And I can tell you this. Utapata drivers pia wanachoka fatigue. Unambua, fika Nakuru come, road come. But boss ban, utakaza ya mutaki kazi. So what will you do? Hii gari ni alone. Hii gari ni alone. What will you do? Kusama kweli driver amechoka, akona fatigue. But drivers ikitua waongei, na wakiongea wasikizwi. Because hawana channel. Okay. Na wacha nikwambie kitu moja, fatigue ni ugonjwa. Inaweza kukuangusha. You'll find someone kwa wheel anaendesha gari, but akilege kwa mbali sana. Mwili imedhoofika because akona fatigue jalala. That is a ticking time bomb. Depose mwana hizi ajali zikitokea. Ukifuatilia vizuri sana, huyu jamaa aliendesha gari for very long hours, working hours. Na off ni kidogo, ama off hakuna. Yes. Wow. Najua masaa yetu imeisha, yes, lakini maybe ni vizuri kujua. Yes. Umepata ambulance. Yes. What is your main dream? Kwa sababu najua kuna kile kitu mnasema in 10 years to come, tunataka kukua tumefanya hivi.
Of course, I know there are so many challenges you guys have gone through. Yes. You've been blocked by so many institutions, kwa tag, yes. Some of them CSs, yes. Others governors, na watu wakubwa serikalini. Yes. But of course, najua hiyo haiwezi interfere na the dream, ile dream ya Sikika. Why do you want to see yourself in 10 years as Sikika? A good one. Several things that want to become. Number one, tutakatukua na the biggest agency hapa Kenya. The drivers, to connect qualified drivers. Want to see qualified drivers on our roads. Tutaka to link companies, individuals, circles with competent drivers on like our roads. Like Sikika Driving School. Exactly. You give proper training. Training. Watu competent. Kabisa. Wakitokea kwa barabara mkoshua, wanajua kufunza wengine kuhusu yellow line. Asante. Wow. I understand. Na ya pili, want to be the best road safety partner Kenya mzima. In case of safety instead of emergency, tukua pale kusaidia wa Kenya. Okay. Yes. Wow. I have nothing to add. So thank you so much, Bwana Daniel. Yes. Maybe parting shots? First, ningependa pia kukushukuru sana because mimi mwenyewe binafsi mimi ni follower wako. Okay. And I've been following you for a very long time. Mbako kwa kwenye radio station pale. Okay. Unafanya kazi nzuri. Asante na shukuru. Na vile unasema, uenda maybe uenda uoni. Lakini people appreciate what you're doing. Okay. Yes. Wow. So my parting shot ni, ningependa kuambia wa Kenya. Don't be the reason why a loved one will not come home tonight. Yes. What do I mean by that? Usindisha gari vibaya. Before igniting that vehicle in the morning, say a prayer. Do the right thing. And don't kill that person on the road. Because uyo mtu utaua leo, ni mpendwa mtu mahali. Yes. Mention about the speed. Of course. We love going. Yani, umwai panda boda, unashindwa. Kwani umeitua mtu mwingine mahali, na hindiwa nimekupigia. Yani, anaanza mbio na wewe. What should you do in such a case, by the way? No. Wale utaboda wananijua. They know me. Lasema nga ujamaa kuna mashariti mingi sana. Na kuta bebu ujamaa lazimu kuna vitu katha. Ofuchi napenda hivyo. Now, nige request sana next time tukikuja. Tukwe tu na show ya kufunza watu. Road signs, road markings, mambo na speed, the consequences. Kukwende kama ka class, mida kama na bodi zangu. Utakuja na hizo boda. Na gari hapa. Tuendeshe waone vile kule ndanga. Speed kills. The more the speed, the more the impact. And that is the fact. Okay. Yes. All right. Last but not least. Yes. Kuna hii story ulipost jana. Yes. Ya chenye pia mimi nilipitia. Yes. Solution itatoka wapi? I remember niliingia Facebook live after kuibiwa. Yes. We don't work. Mimi huwa si work na simu moja. Ndiyo maana watu walishindwa. How comes umeingia live immediately na umeibiwa simu? Yes. Hii kazi yetu huwezi fanya kazi na simu moja. Yes. And you can't do your work with a simple phone. Mm. I mean, simu zetu si za pesa kidogo. So ukisikia nimesema nimeibiwa simu, it's a very expensive phone. Sababu yo simu ni ya kuongea, ni camera, ni everything. I can go live, I can do everything nayo. Kuna jamaa mmoja, anaitwa Tony, sita wasahau. Ni wa huko Ruiru, alisema ni wa boda. Nilisema ni watu wa boda wameniibia, and he was like, si watu wa boda, hawa si watu wetu. Yes. Sasa, tutajuaje watu wa boda halisi na wenye si halisi na mtu akona bike? A very good question. Because kusama kweli, industry ya boda kumekuwa na very big issue. Na siku ya londa sama kwa issue yako, for the first time. Watu wa boda ni wazuri sana. But kuna few elements, wala wakora wamejificha wapi? Huko kwa boda. Huko boda boda. Na mimi mara kwa mara nimesema, hii industry ya boda boda ingefai safishwe. Because even watu wa boda wenyewe masakos, wamekubali tusafishe. That's una NTSA walintroduce kitu naitangwa sakos, hizo chama zao. Maybe kama maybe unaskaniwa namba, maybe wenuwa, maybe boda ya, maybe umoja. Maybe, they know themselves. But what about the common mwananchi? Ambea yu pikipiki ni ya wapi vitu kama zile. Juku nukuli ameniambia, mimi farodhi ya fadhali wewe umeibiwa na mwenye anapita, amepita akakuibia. Yes. Mimi nilibembwa na mtu wa boda. Kufika akaniambia, you know what? Yata hiyo simu. But, kuma ni mkora. Majangilo kwa. Wakumejificha ndani ya boda boda. Yeah. But the old industry sio mbaya. Kuna watu wa boda wazuri sana. Na infada na mambo kitokea, awa watu wa boda na wanashikana, wanashika wezi. Wanapeleka station.
So system, we need to have a proper system ya kumonetize vitu. System ziko, but ile problem ambayo yiko, ni serikali ita kukaribisha other road safety stakeholders kwa hii maneno. I can tell you this, we have solution for these things. But shida ni moja. Kukaa chini nao ma CSS tuongi hii maneno. Hapo ndio shida inaingililia. Anyway, nimeona watu wengi, nilienda ku replace line yangu pale bypass. Yes. Watu wa Safaricom waniuliza, umeibiwa huku? Kwa sababu huku watu wanaibiwa, huku na boda zinapita na simu sana. Yes. Nikaambia hata si huku, ni Kangundo Road. Yes. So I realized it's a common problem. Yes. Too many places. Yes. Na mimi, I'm feeling there's something that needs to be done na inaweza fanyika. Solution ziko by the way. Wezi niambia ati mtu akikuja hapo kwenu, because we need to have stations. Wezi simama tu mahali popote atunabebea hapo. Wacha wakue na stations. Yes. Na kuwekwe sheria. Afadhali kukue na code. If you see a new bike imekuja kudrop mtu hapo na yataka kubebea hapo, kuna sheria. Yes. I know. Apart from, do you know matatu wakakua na sheria wezi bebea mahali popote? Kama ulikuwa umepeleka watu Kisumu na unabebea Nairobi, you must be very careful ukichukua. Kweli. Hata polisi akikuona. Wewe si wa hiyo route. Yes. I mean, boda kwani hakuna sheria? Let me tell you something. System ziko. Kuna watu hapa nje wako na very brilliant solutions. Shida ni moja. Serikali ifungue milango, ikaribisha other stakeholders ndani, kama kina sikika, kama kina nani, individuals ambao wako upon road safety. Is solution to lete pamoja. Wasikue wa binafsi. Yes. Because you get solution by inviting others. Okay. Yes. Well, thank you so much. Nataka upeane namba ya simu. Yes. Ili wale wangetaka kupartner na Skika. Yes. Na pia kuwa support. They can do so ili nchi yendele. So namba yetu ile official, ile ambao tunatumia kupigia watu wa makitote ni 0707-86-1787. Haya, rudia, pole pole. 0707-86-1787. Alright. Na kuna swali muuliza, kama mtu wako na maybe van yake, yes, angependa kudonate. Wacha alete tukuonyeshe. In the next 1 month, tutafanya conversion, tukue na zingine. Ipewe county. Ipewe county, yes. Kama pali kutakura, kama ni Nakuru, tuambia sawa, Nakuru, Nairobi Highway. Actually, we can even start na za what we used to call provinces. Yes. Half seven. Because the beautiful thing na provinces, ina cover several counties. Yes. Before zianza kupatikana in county form now. Yes. Because I believe, tukakua na moja Rift Valley, so ina cover hiyo area. Yes. We know it can't cover everywhere. Yes. But at least, tukue tu na moja, tunasikia ni hiyo area, ingine central, ingine Nairobi, ingine coast. I think we could be, don't forget, kuna there are so many areas zenye ziko na shida hata zaidi kuliko Nairobi. Ni kweli. Me, I know. It is true. Rural areas. Yes. Place kama Garissa and so many other places like Turkana, Kakuma and everywhere. Yes. I have people there and you hear a lot of problems zenye unapitia. So I believe we have so many NGOs wenye wanaweza partner na wenye wanaweza shughulika, and I believe that Sikika, si vile munayona, itakuwa, it's the next big thing in this country. People believe in you. Me, I have to check whatever you've posted. Nikitaka kujua nini imefanyika na sijaona news, I first go to Sikika and some other pages to confirm. So you are part of what Kenyan love. The reason as to why you get a lot of mentions, because people already believes in you. Mtu mmoja wawili wakua challenge, yes. Please, isiwa bebe sana, yes. Bebo na ile positive. And yes. I love the way you say it. Yes. You love the positivity. Yes. Hiyo ndio unachukuanga inawajenga. Yes. Yeah, and that's the life. So thank you so much. God bless you so much for being here. Najua nitakuita hapa tuongee sasa kuhusu sheria za barabara, yes. Signs and whatever. Na najua kuna watu itabidi warudi shule. Tukiwasomesha hapa kuna watu itabidi warudi shule. Ama kujie bloko kwa ofisi. That is it. Usipatie mtu wenu kazi ati jua alikwambia alisomea 2000 na kuna experience ya 20 years. Yes.
kumbe hakusoma. Alipoa school hapo akatokea. Akachomoka. Akapita milango ya nyuma akachukua DL. That is it. So thank you so much. Asante. I really appreciate. Yes. Fikisha salamu zangu huko kwa Skika. Asante. And we really love your work. We appreciate your work. Asante. So muendelee mbele. Tukore kia hau mureli wa Farodhi wa Dayo TV. Nasi kama kuna mtu labda ungetaka kusalimia ama kushukuru. Actually mimi ni wa Kenya wote. Hey. Bikenya wa Kenya ndio umeaffect kwa kwa pali tuko. Hey. Yes, so vitongo za usalama, hey. NTSA, National Police Service, hey. Na wa Kenya wote. All right. Yes. Okay. Good. Toko likiria mwereli wa Farodhi wa Dayo TV. Toko rogamirirwo ni Express Terrazzo Center. Gukuhe na bashi yao ni gukuhe the details. Gukuhe na bashi yao ni getha umahuri. 0798-333-000. 0798-333-000. Yoshi wa mahuri ni meguwe. Kiri ya Terrazzo mwakoi ni yoshi waku oraka. Megu kurehena na roli yao na magwekere installation. Oguo wa mafatara ono kikoro kuenda material na rigiwe na fudi waku ni megu kurehena. Wehari yori deino wa Kenya marathi yete kudueta wanya tike Gedhumo. Magathi ye Githii kule Rongo University. Magathi ye Embu. Magathi ye Naikuru. Na hali hage hodho wa meta. Virosho neo marutaga. Mahule ya dhimo 0798-333-000 kena 0798-008-008. Kule ya kuwa Maryland. Gwadile Jopa Paradise Diani. Dakwela parcel zile itikalita ninyanya. Nudhune dhiyo na no wikie mwe. Ligo kwela wike ya teriri mahuli ya dhimo. Wetie kamafu. Igerea deposit ya meli, mwabili ya thafari jega. Dhokora ni 2 million cash, ulehena meli tato, installment 2.1, ulehena meli tato with a deposit of 200, hukora na abaishi 0798-008-008, 0798-008-008, kana 0798-0720-203-721. Dosho korori mwega, na ogena mahida mega ni jutu kuona ihida uligi leo koto kereliya maudu maya na Mr. Dan na tuitudu di atu adadu lita tafali daishi ita jire mwaya kukinjira aduwa liya male involved nedi ita ginya NTSA yo haha nigeza mwoke matuiri ya tiriri todu iyo niyo bode ili la kiregureti maudu maigithi ino afarafarashi ya Kenya mena kena hanakiri ni mitaratari liku maraka dika na adrikali nigeza kweza kehonia kia mitino meigino ero gerereka tutigekiruo tuikiruo polisi fara tuikiruo bumps tuikiruo speed cameras tuikiruo speed bumps tuikiruo rambo steps. I mean we can't have everything on the road, we also need to be very responsible. He hadu turora adu itu ginyo wako na hadu ena speed camera orathi ikahora ukira ga mamwa gua wana tudu nyuma ihenya ine noreke especially hali na ivasha adu matirake na muno kuma hali afura yo bagwikuruka uigua gatware nguo. Leo maudu masi yonejo inoto kwe dhito kia adaptete for the sake of wekinya tuwe safe na goshoka. Nwe kumagara na goshoka. Ona tokiukaga nekwa da kwa gai godhi na goshoka kwa mudo. Najwa tunasemaga ni neema ya Mungu kuenda na kurudi. But you still have your part to make sure that you are also safe. Uwezi kimbia na useme ya tunajua Mungu diya napelekanga mtu na namurudisha. We, hata namurudisha hata huko bigudi. So be very careful. God bless you so much. Mugena maina mega. Bye bye. Waka hida karaya matuko ini madhiagu, ado magi ya kire nyoba, matia koroga kama metika geri teri theino wa flow. Magiyo kama shejeti ya uli ya miaka ya adhiaga, oginya makia jiago koroga flow. Uduyo duikalile muono, matata ukeiru nejire geago tuma flow ya nyorokio, ne hakuole dogside na makio na tayadha kara. Noma ikaikara, magishiri ya gatiles, nishigia tumire flow yawe geme o na makiria. Noma alora flow yao, matia igani. Nilide, ne kuona hali utha kawagi itewa mahuwa na kidu gite kwenyu kaga una kigenyihi ya heho ni uduwa shiana na aduwa kuru. Leu ete kia kanorege hau neho mata ukiruone wega wagwe kira Terrazzo floor ine shiode, corridor ine stairs, flat roof igoro, shioro, riko, bafu naja na kuge kuige. Ole mwama kiona guwadha kara goro shia wiki iganira. Na nekio leu Express Terrazzo Center Center Bypass. Iri haha ni gugu kinyende itanyali yaku. Hari wikili wa Terrazzo floor ine anyobe oraka. Gwothe furori ine. Mafudi maito ni mohigiri ili hari wikili wa Terrazzo. Na ufashiri li munene. Magitomira materials ishi yake kiroke igoro. Neguwa gutikiri la wedi wa agro yaku na wahiga. Express Terrazzo Center Bypass. Tukwe dagiri ya materials na tuka kwekira installations. Tushere nero ilu bypass ya kamakis. Hari ya karuguro. Wahetoka RFH Hospital. Can
kana utuhulire thimu 0798333000. Ya bere Kenya, kabuni wedete ya Maryland Realtors Limited ila kurugulilia kumwe wakulia weli ya geria waka Holiday Homes, Airbnbs, kana mukawa niguwa share again na family ya kuhede ya mabura Diani, goko kuligitha na giona Zanzibar amu goko mare ya gogedi wiki nikudu kutuga na makiri na makiri maagedi mena itanya ya goka kuhuruka na nikio Jopa Paradise Diani alitura ya mwanya liri ya tukure heire tura kwedeli ya mugoda wa kuta eka na noda kikaigire tukumarami nita kilomitemwa kuma bichini na mugoda within one second row kuma bichini project yeno eliga inie na Tiwi Rural Training Health Center, Tiwi Police Station na tiharai huna dhukuru wa Kaya Tiwi High School. Kuata eka ni shiringi milioni gire cash na 2.1 million installment weirera deposit ya shiringi giri magana meli isho igiole kwa hidari ya meli tadato dogoroyu na inclusive of title deed heka heka todo haha no taifushia lia lido amune parcels ikumina idhada tutu aliana farodhi kugerera 0798 008 008 kana CEO maina kuhetokera 0720 203 721. Maryland Taito no ginya. Mwereli wa Farodhi wa Dayo TV, karibu sana dhine wa site ya Maema Hiyo. Doka kukote kuru makinya maria tuhotete kukinya. Aspa nao, tuina mwono mwijimono tuhotete kukika kuku Maema Hiyo. No nidironi dhaliwe ya ganye bego tekuru nigada wane hali ya tukinye ita kukua heki dugie na kuo gere na kena heki dugie na kuo participate heki dugie wane uko erutira tamudu da kuna erutire kuhia na kawato kaka gaitiru wa mikani ya kane umudhi katakati kaido nyigiri ya dume erutire goko ya go tekuru na ihenya mwono makilia nigada wane nyuberi ya tulaka nyuba ya bedroom winya na ina sitting room na one of the bedroom the master bedroom na of course ina nyuba ya mwiretu ina nyuba ya kamwana na nyumba kugu hena master bedroom then nyumba ya mwiretu ya mwanake na nyumba ingi ya mugadi ukishera tondu nyumba ni kenda wethode ko kindu ta kigugu so ukana ni nigetha ngutware kahora nigetha nyumba no iraigirirwo hahoguo of course ne okorona murango wi hahoguo daigirira then murango gi gukorwo hahoguo aha ni riigiriro maita maingi nyumba iria turakathi ku ici ni ithondekagwo kari igiriro hako na murango main na of course na murango ngi haha ndireciria murango uyu main hau hekagirwo grill au haha hagekirwo murango main ita maiginyo na hagekirwo grill ugo icho kwa kigira wana waigira ino ni sitting room na the sitting room spacious odo kirika na kwa muhujia na hau thutha hena dirisha emwe haha na huru ni hara separate sitting room na kindu gigwitwo dining so you know ni na ni dining bado well spacious and of course hena liko na thito na waigira mwana ni gukora hena bedroom ya mbere. This is the first bedroom ndireciria ni ya kijana ni haha uguo na bedroom ino ina kindu tugwita kioro na muno muno kioro giki is almost common the common toilet kira ikora wa sitting room ine no ge gukwo gigicio na uri urahuthira bedroom iyo turagita common toilet ni tondu wega wa common toilet no ihuthirwo ni andu aria maroka sitting room na ihuthirwo ni ucio wina hau na tucoke tuke mweno uyu ungi ndireciria ino ni I'm not sure kana niyo master bedroom no ihana tari master bedroom na ikiri na kiero na bafu oro nayo nigukwira kana niyo master bedroom tugithianga uguo haya tuiyuke uguo nigetha tuke mweno uyu yes very good so iyo niyo master bedroom iyo tuma nayo iyo tuma ya mbere haria uguo iyo ni karumu karia turauga ka mugeni na niko kena common toilet hau
kile gato majubi yoguo ni tondu kiro giki twaturia specifically kihuthirwo ni kamwana na kairetu ugo hena ka bedroom ha ga kamwana na hari na bedroom ha haya kairetu sio the kana othe makoma gicia kiro kimwe na kina dirisha ono sio na mwana ucio kuguo area to kiuma haria ndio master bedroom ino na koneka room just an extra room kwa muhuja utiaga ka room extra na haina kioro kira kire huthagirwo ni ndo maracera guku gi common toilet of course master bedroom kire na kioro na bathroom yake ndira shirio gwo niguo kuhana na manoyo dienda gwo dienda gwo komono no ndira shirio hena ka kitchen nagadito decide kale kana duda nanevito common hena gadito gake haha karia ka indo iria cirakihuthika guku kitchen ndira shirio gwo niguo mwaka uyu hana na no wega hiwe kumenyithia imwe cia indo iria turabatara karaha imwe cia indo iria turabatara one hau kabere ngwicia ni ukuririkana twi kuria studio ni twakwirite hindo irabatarania iria twakombete oriri na ihuthikite guku hupayon ni twarihire mahiga madaru gutukiriha rori ya muthanga tukiriha na mahiga maria ma fiti ithathatu 6000 tukiriha twetigwo na thimiti wa ngiri igana ria 60 thimiti ucio so far ndu ni marihite ngiri 28 igatigara ngiri 132 icio which is equivalent to 165 bags koguo twina thiri wa ngiri igana ria 32 iria ni 165 bags oriri ni ihuthikite kututigitie guciriha it's good to note that nigetha ikorwo ni ukuhena thimiti 50 kana thimiti igana rimwe kana thimiti 20 umenye tutigitie thimiti 132 thimiti 165 iria chiroima ngiri igana ria 32 iria already as we speak ni turikitie kuihuthira no tutirihite 132,000 that is 165 bucks nikwenda ku point out ga stage karia turi ni ga stage turafatara dirisha ni ga stage turafatara kindu gigwitwo dirisha ni we no ni ga stage tugufatara murango na ndigucia ni mirango miingi irabatarania tondu nyumba ino ti nyumba nene koguo ndina mirango miingi uguo ona dirisha ndigucia ni nyingi tondu no dirisha teno ni ya sitting actually na dirisha igiri na ni juu hena iria ya na mbere hau koguo nyumba ino by the way ndina dirisha nyingi kana kiria kana kindu gigwitwo mirango miingi no dirisha imwe koguo ni ukwenda gututeithiriria na dirisha imwe ria ina goro ni ciringi ngiri 18 nigukugikwandikira hau comment section in the dish cigana turabatara ni mirango igira turabatara murango ni ciringi ngiri 25 so far iyo hau ni kuga stage karia turi iga tucoke tuona twekira icio twike plumbing na indo cia thitima na tuhote gukorwo tugika undu ucio ngi wa ndikenda gwita plastering haya imwe cia indo iria tugukorwo tugibatara na no wega harĩ icio ndakugwetera thimiti 165 oriri tũhũthĩrĩte na tũtirĩhĩte woe namba ĩno nĩgetha no wikie kanyamũ tũgerie kũhothahũthia mbiru ĩyo 0724511057 ĩyo nĩyo namba ya mũtungatĩri Steven Mwaura wa Kang'u ĩyo nĩyo namba ĩrĩa kũhũthĩra ũgĩikie nĩgetha tũreduce mbei ĩyo ya kana thimiti ũcio tũhũthĩrĩte so far however ndagĩkwenda tũrabatara mĩrango na ndirica na mũrango ũmwe kwenda gũkorwo atĩ no wende gũcangĩra kana no wende kũdonate mũrango ndakwĩra nĩ ngiri 25 ndirica nĩ ngiri 18 imwe cia indo iria ingĩ tũgũcoka tũbatare thĩinĩ wa site ĩno nĩ tũgũbatara thimiti ũngĩ igana rĩmwe ũrĩa ũngĩ nĩ ũrĩa tũhũthĩrĩte ũyũ tũrabatara nĩ ũrĩa tũkũhũthĩra you get my point ballast track ĩmwe ballast nĩ kagoto na nĩ tũgũbatara track ĩmwe mũthanga nĩ tũgũbatara track ithatũ nĩ tũgũbatara binding wire roll igĩrĩ nĩ tũgũbatara mũkĩma tiba icio nĩ mbaũ tũgũbatara mĩcumarĩ tũgũbatara cuma he maũndũ aigĩte nĩ kũheana cuma na ngũciria nĩ ihinda rĩega rĩu akorwo akĩheana cuma nĩgetha tũingĩre kĩrathi kĩu kĩngĩ hoop iron gatagatĩ ka indo ingĩ face ĩno nĩ ya indo icio ndagweta however twoima hau nĩ tũgũcoka tũbatare wĩkũigua nĩ twagweta mbaũ nĩ kuga nĩ tũkwambĩrĩria nginya kũratha na kĩ na twoima hau ningĩ tũbatare mabati kũgĩkorwo no ũhote gũtũhe mabati gatagatĩ ka indo nyingĩ kĩrĩa gĩatũma ndikagweta indo nyingĩ mũno nĩ tondũ karevo kau tũraigia no ngĩatwambe tũkarĩke nĩga tũcoke tũthiĩ next year ya mabati na indo iria ingĩ tũgũbatara thĩinĩ wa gasection gaka tũrĩ nĩko karabatara indo cia thitima karabatara plumbing nĩ karabatara mĩrango nĩ karabatara ndirica na
na kindu gwitwo plastering ya tshokete to batere voe wegi dikwenda tuikare tuina mathire na muririkane tutire turanengera engineer ndururu one emwe kugu tuina thiri wa engineer munene muno muno makiria ungeigwa ni gukuwa murigo uyu na njira ya participate ku kuruta kindu kimwe kia indo iria engineer gubatara kana hihi kuhuthahuthia bill ya engineer no twire no twire farudhi ni nguru gamirira mbia cia engineer nuthu kana ngirigana kana ngirififte kana ngirimagana meri ngai ni gugutethia ugikogwo no ndimwirite atutware ukahora gugutethia turateithia Kristo bet tuhota gukinya kinyo kia makinya maiganona kabata tigagwo na thiri wake tumenyage niguo turacari na mbere ukuhuthira gutuma kiria ngai egukuhotithia ni 0724511057 0724511057 ikuruta Stephen Mwaura wa Kango na ungienda go pledge anything kuthira namba yakwa that is for pledges peke yake 0798008008 0798008008 Eo ni ya kupledge, kere ya ugele kupledge. Zino, asaiti eno, otherwise neto diete wega mono, andeju, hii dalitari kuraya, tuko tukireki, asaiti eno. However, nego kori, ya weiru, kire kuhena, kere ya gawito kuhotithia, andeju kuraya. God bless you so much.